أهلا وسهلا ومرحبا بكم مستمعين الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبينه وتزماجي وني إيمان إن شاء الله تعالى بإذن الله تبارك وتعالى لو تتزغمزي كتك فائدة البامية فائدة يا بامية دوغو مسلم بامية لنشكو نفاس كوبا نكوبا سانا كبيسا كتك علاج الأمراض إن شاء الله تعالى بينه متزماجي وني إيمان كما ويني مجيني كتنبليا كتك شناليتو أفريقيا Islamic Media YouTube channel. Usisahau subscribe inshallah ta'ala. Tuliandaa mada nyingi na nyingi sana kabisa zitakupatia fahamu ya kuelewa katika matunda tulipatiwa na Allah subhana wa ta'ala. Ndugu Muislam, pendwa mtazamaji mwenye imani, inshallah ta'ala leo tutazungumzia faidatul bamia. Faida ya bamia. Bamia ndugu Muislam ni katika matunda tunayapandisha katika mashamba letu. Lakini sisi sote hatujui faida ya bamia. Wakathiru minan nasi ya'rifunahu wa kathiru mina nasi la yaarifunahu. Wengi katika watu wanajua faida ya bamia, na wengi katika watu hawaelewi, hawafahamu faida ya bamia. Na inshallah ta'ala ndugu muslim, faida ya bamia ni kubwa sana kabisa. Bamia ndugu muslim nachukua nafasi kubwa na kubwa sana kabisa katika tiba mwilini. Ndugu muslim, faida ya bamia ni kubwa sana kabisa. Faida ya kwanza ndugu muslim, bamia ni katika vitamina A na vitamina C. Linakualini bamia vitamina A na vitamina C? Sikia ndugu muslim, wakati unaandaa kupika bamia, bamia ukipika sana ikiva paka likalegea, linakuwa vitamina C. Bamia ukipika kidogo likue mbichi mbichi kidogo, yani limeiva lakini halijaiva sana kabisa, linakuwa vitamina A. Kwa hivyo juu waelewa fahamu, bamia ni vizuri sana wakati wote mtu mwenye kupika bamia asipike liive sana, kwa sababu unaondoa vitamina A, na ni vizuri sana kabisa vitamina A katika mwili. Ndugu muislamu pendwa mtazamaji mwenye imani, ni vizuri sana kabisa tuelewe katika matunda tulipatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika fakiha, lakini fakiha yenyewe ni dawa, lakini wengi hawajui. Faida ya pili ndugu muislamu katika bamia, bamia maji yake yanaondoa sukari. Ugonjwa sukari ukitumia maji ya bamia, unapika bamia, maji yake unakamua vizuri katika kwenye kikombe, ukitumia ndugu muislamu ni dawa kubwa na kubwa sana kabisa katika ugonjwa sukari. Na wenye sukari waelewe dawa yao kutumia ni ulaji bamia na maji ya bamia kunywa, katika dawa kubwa na kubwa sana kabisa. Habibat al-kiram, ni vizuri sana kabisa kuelewa katika matunda. Ni vizuri sana kabisa kuelewa katika faida tulipatiwa na Allah subhana wa ta'ala. Na maradhi leo mengi sana kabisa yanayosababishwa na dawa za chemical. Lakini Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala ufahamu alutupa ya kwamba tutumieni matunda, yataondoa maradhi yetu katika mwili. Ndugu muislam, faida ya tatu katika bamia, bamia linaongeza nguvu katika nguvu za kiume. Katika hali ya chumbani ni vizuri sana kabisa wanaume wacheni kutumia madawa ya chemical. Tumieni bamia na ndizi. Ndizi na bamia ni katika dawa kubwa na kubwa sana kabisa katika mwilini. Na vile vile bamia inachukua nafasi kubwa na kubwa sana kabisa. Ulaji wake wa bamia ni dawa kubwa na kubwa sana kabisa. Ni dawa katika tumboni. Bamia inalegeza tumbo upate choo. Kuna wale ambao kwamba hawapate choo kila wakati, wapikiwe bamia, wakule bamia na watumie vizuri sana kabisa bamia kila wakati, watapata haja kubwa vizuri sana kabisa bila matatizo kupata katika chooni. Wengi leo unakuta mtu anakuambia sijapata choo karibu wiki moja, karibu mwezi moja, karibu wiki moja, karibu siku tatu sijapata choo. Takuambia ndugu muislamu, tumia bamia. Bamia litasababisha shida zako zote katika tumboni zimalizike. Ndugu muislamu, tutasema bamia linalegeza tumbo, yani upate haja kubwa. Na vizuri sana kabisa, bamia ni dawa katika mwilini. Ndugu muislamu, faida nyingine ya bamia, bamia ndugu muislamu linaweka nguvu katika magoti. Kuna watu ni wazee, wengine wa vijana katika miaka 30, miaka 20, wanalalamika sana kabisa katika magoti yao. Tasema kwamba tumieni kula bamia. Bamia ni dawa kubwa na kubwa sana kabisa. Wenzetu wa Kiislamu, wa Kiarabu, ndugu zangu wa Kiislamu, wapendwa watazamaji wenye imani, wanatumia sana kabisa bamia na matunda, wanayatumia sana kabisa, au wanajua sana kabisa, liana wanasoma vitabu katika vitabu vya tiba, wanaelewa fahamu ya matunda ni nini. Leo sisi tualima sisi mashamba ya mabamia, mashamba ya matunda, lakini hatujui ulaji na faida yake ambayo kwamba ya matunda. Unakuta mtu anauza tikiti maji, analima shamba la tikiti maji, anauza tikiti maji sokoni, lakini hajui faida ya tikiti maji ni nini. Unakuta mtu analima shamba la papayu, hajui papayu faida yake ni nini. Unakuta mtu analima miembe, hajui miembe faida yake ni nini, anauza sokoni. Lakini wale wenye wanajua faida embe wanachukua kusafirisha hadi meli, hadi kwenye ndege kupeleka nchi zao. Wapendwa watazamaji wenye imani, ni vizuri sana kabisa kila mmoja wetu mwenye yuko katika
katika hali ya bomea kulima mashamba ajui faida matunda ni nini katika mwili. Kwa hivyo ndugu Muislamu, faida bamia ni kubwa sana kabisa. Bamia inaondoa sukari katika mwili na bamia inazuia sukari. Kwa hivyo tutumieni ulaji wa bamia, unazuia sukari na unaondoa sukari katika mwili. Ndugu Muislamu, na faida ni katika faida ya bamia ni kubwa sana kabisa katika hali ya nguvu za kiume. Wenye wako na shida za mkojo, wakojo wa mani kutoka haraka haraka sana kabisa, tasema tumieni kula bamia, kojo utashikilia karibu lisali moja katika hali ya tatu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ni vizuri sana kabisa. Bamia ni dawa kubwa na kubwa sana kabisa katika mwilini, katika magoti, katika tumboni, katika kila sehemu katika mwilini. Tasema insha Allah Taala, maradhi tuko nayo ni mengi sana kabisa na dawa tuko nazo ni nyingi sana kabisa. Matunda yetu tunalima katika mashamba ni dawa kubwa na kubwa sana kabisa. Fil nihaya, nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ila al-liqa.